Habari yako? Eh bwana niko poa. Nisikupotezee muda mwanangu. Naomba mlio wa Fuso. Bila shaka Fuso unalijua. Vizuri tunalifahamu. Fuso lina matairi mangapi? Fuso ina tairi 6. Ah, huyu pia yuko vizuri. Nipe mlio wa Fuso baba. Okay. Yeah. Okay, mlio wa Fuso. Ni wa kawaida si ndio? Kawaida tu. Hebu chape kama sekunde 30. Yaani hiyo Fuso sasa inashuka mlima Abungu hiyo. Umepokea miwa. Ishakula muwa hapo nundu ya kutosha nini? Hiyo nundu. Yeah, hapo pigo zake hapo je zinakwendaje? Ji cha. Di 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 cha cha cha. Di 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 cha cha cha. Di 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 cha cha cha. Du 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 di. Ba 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 du. Baba hapo chuma ndio imekula. Mzee baba yani. Yaani hapo chuma ndio inatembea yani hapo. Tandamu sasa hiyo. Okay, pigo za tandamu hizo mzee sio poa mzee. Hapo sasa nipe milio. Ngoja nikupe pigo za tandamu mlio wake sasa. Sababu tandamu unajua ni mashine nayo kubwa ile. Kubwa hiyo kirua hiyo. Hapo yes, kirua mzee ushapagiliwa nundu hapo. Kula chungwa zako. Unaelekea zako mjini da hapo. Au Nairobi. Au Nairobi baba hiyo. Kwa route ndefu hiyo sikilizia milio. Sio poa sasa maana hapo chuma ina nguruma mzee mpaka unachanganyikiwa. Ndio mama yake hapo. Bim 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 bim. Kwenye namba ngapi hapo? Baba imeamka na 2 hapo. Hiyo 2 imeamka. Lala kwenye moja hiyo. Lala kwenye moja imetupiwa 2 hapo. Alafu unachapa mpaka inafika 5. 5 si ndio? Nyingine japo zinapaka 6. Ndio. Haina noma. Naitupia sasa hapo kwenye moja hapo. Di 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 di. Chuma ndio inaamka hapo sasa hapo unatulizia kwanza. Eh, inaleta kadi. Eh, atulizia kadi. Tafuta kabuku baba. Tafuta kabuku baba hapo. Din di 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 di. Hapo ghafla traffic wanaingia ipunguze. Din di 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 di. Hapo tochi hiyo. Tochi baba. Naweka kushoto hapo indicator nini? Kasi kwanza chuma iko seleza. Di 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 di. Tulisiwa sasa. Chuma hapo inaamka mzee baba sasa hapo. Tatu sasa. Kwenye tatu mzee baba hapo sikilizia msiki huo. Ni tatu chuma inaamka hapo baba. Bum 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 bum. Wamio. Yes. Wami unajua unashuka hapo ila saiba kwa piru. Kwa hiyo kama unashuka unashuka na zote kwa sababu kwa vizuri. Ni wewe tu unategemea na uwezo wa chuma ilivyo. Yes. Bum bum bum. Bum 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 bum. Boom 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 dano yu mzee baba kwa seli lazima tufike Nairobi mwanangu kamkubwa kauo sana bila shaka umesikia milio ya Fuso milio ya tandem yaani madereva ni wazoe for kazi bwana kwa haraka haraka mwanangu nisikupotezee muda hebu nipe mlio wa tandem ah sasa mimi au gari lake bovu gari lake bovu alitoa mlio gari alitoa mlio hii basi nipe mlio wa guta ah guta mlio wa guta dereva wa guta anasepa gari ndogo kabisa jamali eh gari ndogo jamali ndio nipe mlio wa keli eh bwana safi.